njanga ambayo sio mchezo. Tumeona watu wengi wamekumbali kwamba hii ni njanga, lazima tujikinge sisi wenyewe kama line ya kwanza ya defense. Lakini pia tuko na wale ambao pia wanja chukua hii jambo kwa vile inatakikana. Wale unaona kwa wakati tunaweka restriction of movement, watu wanataka tu kuingia na kutoka. Na tunasema sasa lazima watu watii sheria. Na tutaendelea kuwa kali kwa kuhakikisha kwamba tunakamata wale wanavunja sheria ya curfew na ile ingine ya movement. Kwa hiyo tunazidi watu wetu shirikiane pamoja. Hii sio njanga ambayo ni ya serikali peke yake, ni ya kila mtu. Viongozi, wananchi, wafanyi biashara, kwa sababu wakati tumefanya restriction of movement sio ile tunasema lockdown. Because lockdown means mtu atoke kwa nyumba yake. Tuko alive kwamba lazima maisha na uchumi iendelee. Kwa sababu hata kwa hiyo movement tumesema tuko na wale essential service providers wataendelea kuingia na kutoka. Tuko na movement ya cargo goods, chakula na vitu vingine ya viwanda pia inaingia na kutoka. Kwa sababu lazima tuweke uchumi ikiwa tukifunga hiyo movement then watu watakuwa na njaa. Ndio unaona hata supermarkets mizigo yao na kila kitu inaingia na kutoka. Na vyakula kutoka nje ya metropolitan. Ili maisha ya watu iendelee. Ila tunasema ni kwamba kama ni roli ya magari ya mizigo itakuwa tuna yule driver mwendeshaji na wasaidizi wakiwa maximum ya watu tatu. Ile inaleta. Na pia tunajua wazo wa construction industry inja fungwa, mchanga na materials inaendelea, bora tu wale wanaingia wanakuwa ni hiyo restricted number. Wanaingia hizo vitu ile bidhaa wanaleta na wanatoka. Sababu tunataka ile uchumi iendelee na pia watu wawe na vyakula. Ile tunaomba tu ni vile mwito imetolewa na Wizara ya Afya. Tukienda public places tujaribu kuwa na mask, tuwe tunajikinga na kujisanitize. Kwa supermarket nashukuru kwa sababu sasa uwezi ukaingia unless uko na mask. Na tunasema kwa kila public place lazima tuangalie kwamba hizo public places tunajikinga. Hiyo ndiyo ilikuwa message ile tuko nao. Tutaendelea kushirikiana na viongozi wote. Na pia tuko na wahisani ambao wanakunja